Tukiwa hapa Joro tuwaereze. Wafanye nini? Wacha hata kuweka zufuria kwa kichwa. Tunawaambia waweke nyungu. Waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkate nusu. Na hakuna handshake. Na hakuna kitu watafanya. Si mnajua hata hii barabara? Tulikuja tukaanzisha kule Captain. Lakini ikakwama njiani. Kwa sababu ya kisirani ya handshake. Na ule mtu. Ati ule mtu anataka handshake. Yani mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Nyinyi hata nyinyi mkinipima. Mimi ni mtu ya kubali mambo ya handshake kweli. Hiyo mmependa sana hiyo.